Naam, uhali gani popote ulipo unanifuatilia sasa hivi kupitia Chaz TV. Bana mimi ni Tabija kutakoja kwa Sierra's my name. Na hapa inaitwa Siri Nzito, kipindi ambacho kipo hewani sasa hivi. Bana leo nimeona nikusogelea habari za legendary. Legend huyo kutokea Burundi, kutokea Buja Flavor, ambaye anazidi kuwakilisha muziki wa Buja Flavor, ambaye anazidi kunyanyua kwa namna moja ama nyingine. Hapa namzungumzia Lolilo, ambaye sasa hivi anajiita Simba, lakini pia ni msanii. Nikukumbushe kwamba msanii ambaye yeye ndo ana track nyingi sana, ukiangalia kwamba wasanii ambao wanazidi kufanya kazi kwa kujituma kabisa atakuwemo. Kama utakuwa na kumbukumbu za kutosha, ni kwamba jamaa huyu ndo mwenye albamu nyingi za track zake. Bana na track nyingi sana jamaa huyu, na ndo msanii ambaye ana video nyingi. Ndo msanii ambaye ukiangalia gharama ambazo ameshazitumia kwenye muziki, utakuta kwamba jamaa anatumia gharama nyingi sana, ambazo hata ukimuuliza kwamba jamaa vipi unarejesha gharama ama labda kuna faida ambazo zinapatikana huko ndani, lakini utakuja kugundua kwamba jamaa huyu anatumia hela nyingi sana kuliko hela anazoziingiza. Hapa namzungumzia Lolilo Simba. Bana nikukumbushe tu kwamba jamaa huyu legend, ambaye anakubaliwa pia na wasanii tofauti ambao ameshawahi kufanya nao kazi tena wa kimataifa. Hapa namzungumzia Diamond Platinum, pia nimzungumzie Alikiba ambaye tayari ameshafanya ngoma naye zaidi ya mbili, lakini pia nikukumbushe kwamba mwanamuziki huyu anaiandaa EP yake ambayo soon atakuja kuidrop, atakuja kuiachia, soon atakuja kuachia EP yake ambayo imebeba track 6 ambazo pia amesema kwamba ni ngoma ambazo zimetengenezwa vizuri kabisa kwa mikono ya maproducer ambaye yeye mwenyewe anawakubali, na kusema kwamba ni track ambazo zitakuja kusisimua muziki wa Buja Flavor. Nikukumbushe tu kwamba EP yake hii imekuja kwa jina la Kubura. Kubura hapa nikimaanisha fagia, lugha ya taifa hiyo bana, Kubura. Ndio amekuja kusema kwamba yeye anakuja kuwafagia wale wote ambao wanakuja kuchafua muziki wa Buja Flavor, wote ambao wanakuja kucheza kwenye game hili ambalo hawana chochote cha kuingizia game, lakini wanakuja kuchezea game. Anakuja kuwafagia ili aondoe uchafu, ili wabaki wale manguni ambao wanauelewa muziki, ambao wanajua nini maana ya muziki. Acha nikusogezee tu EP hii ina track ngapi? Ina track 6. Ya kwanza inakuja kwa jina la Kubura kama ilivyo jina la EP. Lakini pia namba 2 imekuja kwa jina la Nijari, inamaanisha ni lini. Lakini pia imekuja namba 3 ambayo amemshirikisha Vishu Love, ambaye ameipa jina la Akanyambo. Akanyambo ni mtindo wa dance fulani hivi za kiasilia za Burundi hizo, Akanyambo. Lakini pia namba 4 imekuja The One Kiingereza hicho bana, The One mmoja huyo. Lakini pia namba 5 amemshirikisha Miss Erika, ambaye ameibatiza jina la Naukuruta. Naukuruta ambayo pia amemshirikisha Miss Erika. Naukuruta inamaanisha kwamba hakuna wa zaidi yako. Lakini pia namba 6 imekuja kwa jina la Love You, nakupenda hiyo. Unaona bana, ndo ngoma 6 hizo ambazo zimebeba EP hii ya Lolilo Simba mzizi wa jiwe. Ni kukumbusha tu kwa majamaa, huu ni nguni wa muziki wa Buja Flavor, ambaye anazidi kunyanyua, pia anayezidi kutumia gharama nyingi sana ambazo haziingizi, lakini ana imani kwamba siku moja muziki wa Buja Flavor utakuwa sehemu nyingine ambayo utakuja kuleta matunda ambayo kila mtu akutegemea kuyaona. Mimi nikukumbusha tu kwamba hii hapo ulikuwa unaifuatilia ni Chaz TV. Mimi ni Big Jack, na hii hapa ni Siri Nzito. Chao chao.